mtu ambaye ni mgasi katika kupiga kile kichwa. Unaona kabisa wamesimama hiyo diskoteki kwenye make, Mwanjali amesimama golini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo walinzi wanatakiwa kubadilika sana. Alikuwa na Juma Lusio Ndanda, lakini kuruka kwake hakukua kule na ule utayari wa hafla. Na Mbonde ni mshambuliaji, kutumia akili nzuri, achilia mbali urefu wake, lakini ule mpira ulikwenda kugusa pale kwenye paji lake la uso moja kwa moja na kumwacha golikipa na walinzi wake wakigaragara pale chini kwenye goli lile.